Ni muda mwingine ambao namshukuru Mungu tena kwa kutupa neema ya kuwepo chini ya jua kwa upendo wake. Ningependa kutoa ushauri wangu kwa serikali. Na kwa nini natoa huo ushauri? Neno la Mungu kwenye Mithali 16 mstari wa 25 linasema hivi: njia zote ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake huishia mautini. Kwa nini nimesema hivyo? Unajua, mwanadamu anapokuwa anapanga jambo huwa anaona kabisa vile anavyolipanga litaenda sawa sawa, lakini mwisho wake ndio utakaomjulisha kwamba alichokuwa anakipanga hakikuwa sawa, kutokana na yale matokeo yatakayotokea. Hata sasa sisemi kama mtu niliyetumwa na mtu awaye yote, lakini mimi ni mwananchi ambaye nayaona mambo yanavyokwenda. Na unaona kabisa mipango ambayo watu wanapanga wakiona kwamba ni sawa machoni pao, lakini mwisho wake ni mauti tu. Sasa napenda tujifunze kutokana na mfano wa maandamano ya tarehe 29 Disemba. Nafikiri wapangaji walipopanga kuua watu waliona kabisa kila kitu walichopanga kitaenda sawa, tutaweza kuzima huu moto kwa maji. Wasijue kwamba yale hayakuwa maji, bali ilikuwa ni petroli. Na utaweza kuona yameibua kitu gani sasa. Watu hawajaogopa kisa wamefiwa na watu, ndio kwanza wamekasirika. Sasa kwa nini natoa ushauri? Waliweka lockdown, wakazima mitandao, kitu ambacho napenda kuishauri serikali kwamba isirudie kitu kama hicho, kwa sababu kama mmeweza kusomesha watu wenu wenyewe na mkasema kwamba watu wasome lakini hakuna ajira serikalini, serikali haina ajira ya kuajiri bali wajiajiri wenyewe, ina maana kuna watu wamejiajiri kupitia kufanya kazi mitandaoni, na mnapozima mitandao ina maana hawawezi kufanya kazi. Sio hivyo tu, lakini kuna watu wenye biashara ndogo ndogo inabidi watoke ndio waweze kuuza biashara zao, wapate pesa za kuweza kununulia chakula na familia zao. Sasa mnapokuwa mnazuia watu kwenye lockdown kwamba wasitoke, mnashindwa kuelewa kwamba wananchi wenu ni maskini kiasi gani hata muachie waweze kufanya biashara ndogo ndogo, waweze kujikidhi mahitaji yao. Wengine tunajua kwamba mna pesa za kutosha tu, kwa sababu tangu tumesikia ripoti za CAG huko bungeni kwamba pesa za serikali zimeibiwa, hatujawahi kuona mtu yeyote aliyeshtakiwa au kwamba pesa zile zilirudishwa kwa namna moja ama nyingine. Ina maana ziko mifukoni mwa watu na wao wanakula tu, hawana shida yoyote jambo lolote likitokea. Hata mkizima mitandao, wao wana chakula majumbani kwao. Lakini mnashindwa kuelewa kwamba hao watu wadogo wadogo hawana uwezo. Inabidi kula kwake ni maadamu itwapo leo, atoke akafanye kazi ndio aweze kula. Sasa mnapoweka lockdown inakuwa sio sahihi. Ndio maana hata Magufuli kwenye ule ugonjwa hakuweza kuweka lockdown kwamba watu wasitoke, kwa sababu alijua kabisa serikali haina uwezo wa kuweza kulisha watu wake ikiwa imewafungia ndani ya majumba. Alifanya kitu cha akili sana na ufahamu mkubwa. Igeni jamani kwa yule mtu Lakini sasa hivi mkitaka kufanya vitu unakuta kwamba lockdown, sijui hakuna kutoka, hakuna nini. Sasa hakuna kutoka, wananchi wenu mmewapa chakula, wasitoke waweze kula na watoto wao humo ndani. Sio sahihi. Nisingependa yale mambo yaliyojitokeza tarehe 29 ya watu kukosa chakula kutokana na hiyo lockdown, waweze kukosa chakula tena tarehe 9 Disemba kama endapo watatoka. Mimi sijui kama watatoka au hawatatoka. Ni vitu ambavyo tunaviona mtandaoni, na vile vya 29 tuliviona hivyo hivyo mtandaoni, na matokeo yake watu walitoka. Watu mlijua kwamba mtaweza kuwazima kwa mtutu wa bunduki na kwa kuwaua, lakini unaona kwamba walitoka pamoja na kuuawa kote kule, lakini walizidi kutoka. Safari ndio wana hasira kabisa, watatoka, hawaogopi tena kufa, kwa sababu hawezi kukaa ndani ya majumba, wanakufa na njaa, wanaogopa kuuawa. Waruhusuni watoke, walindeni, wafanye maandamano kwa amani na mwalinde, hakutatokea na vurugu yoyote. Na watoke wakifanya shughuli zao, wapate kitu cha kuweza kula na familia zao. Lakini mkiwabana, itakuwa hali ni mbaya kuliko ya tarehe 29 Disemba.
29 Oktoba. Kwa hiyo ningependa kuiasa sana serikali, manake naona kama imefika mwisho wa kufikiri yenyewe, naona kuua au kuzuia ndio dawa. Kumbe sio dawa, ni sawasawa kuzima moto kwa petroli. Hiyo sio dawa hata kidogo. Waruhusuni watoke wafanye biashara, wapate kupata mahitaji yao, kwa sababu kipindi kile nyewe mlikuwa na vyakula ndani ya majumba yenu, lakini wao hawakuwa na mavyakula, na hamwezi mkajua watu wa chini walifanyaje mpaka kusurvive, kutokufa na njaa. Na ndio maana unakuta kwamba wengine walitoka kwenda masokoni kuhemea, kwenda madukani kuhemea, na njiani wakapigwa risasi na kufa. Sasa wanapigwaje risasi na kufa wakati nyinyi mnakula? Tukisema mnasema oh, unasema unachochea. Huo sio uchochezi, hiyo ni kweli. Kama kweli mna akili, msiwazuie wananchi. Wananchi sio watoto wadogo, na sasa hivi tunaona kabisa akili zenu zimefika mwisho, kwa sababu baada ya mauaji akili zenu wakubwa zimefika mwisho kabisa, hata mjui mfanye nini. Bora hata tunapokuwa tunasema hivi tunawapa maarifa ya kufanya. Tulieni, waacheni watoke watafute riziki zao na familia zao wapate kula, lakini mkiwazuia, ndio hapo sasa watafika kwenye maduka wanapora vyakula, kitu ambacho sivyo ambavyo ilitakiwa kuwa. Ni nyinyi mtakaokuwa mmesababisha. Kwa hiyo mimi ninawashauri kwamba njia zote ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mautini. Ndio kama mlivyoona pale mwanzoni mlivyofanya Oktoba 29. Mliona mkiwazima kwa mtutu wa bunduki kwa kuwaua wataogopa, lakini mmeona jinsi ambavyo mmewasha huo moto kwa petroli. Hawaogopi kufa, hawaogopi chochote, hawaogopi hata kidogo, ukilinganisha kwamba ndugu zao wamekufa. Ndio kabisa mnawafanya kuwa vichaa. Kwa hiyo msiwazuie. Nyinyi mna vyakula ndani ya majumba yenu, lakini wao hawana. Nyinyi mna pesa zile zilizoibiwa za serikali, ambazo CIG alishasema kila mwaka kuna pesa kiasi fulani zimeibiwa. Hatujawahi kuona hata siku moja zikirudishwa. Hizo pesa zimeenda wapi? Ina maana ziko na hao walioiba, ambao ni wakubwa, waliokaa kwenye huo mchirizi wa kuiba hizo hela. Kwa hiyo wananchi wa kawaida ni wananchi maskini ambao wanakula maadamu iitwapo leo. Hawana kitu cha kula, hawana akiba iwayo yote, ni mpaka atoke ndio wale. Kwa hiyo msiwazuie. Hata mimi sintokuwa pamoja na serikali kama itawazuia. Nitakuwa naona inataka kuwaua kimya kimya kwa njaa ndani ya majumba, na kuzima huo mtandao, ambapo wengine wamejiajiri kupitia hiyo mitandao. Kazi zao wanazifanya mtandaoni, mnawazuia. Nyinyi mmeajiriwa kwa kodi zetu, mnalipwa mishahara, lakini unakuta kwamba wao hawana ajira, na nyinyi wenyewe ndio wenye kusema. Nilimsikia Heche bungeni akisema, nyinyi mnasema kwamba wasome ili wajiajiri. Mbona sisi tumeshindwa kujiajiri? Tumekuja huku bungeni kutafuta kura tupate pesa. Sasa wao wajiajirije? Sasa wamejiajiri, mitandao mnazima. Hata mkizima hakuna kitu ambacho ni siri. Mjifunze kupitia 29 Oktoba kwamba mlizima mitandao mkijua kwamba hakuna mtu atakayejua chochote. Yuko Mungu ajuaye chochote. Yuko Mungu anayeona kila kitu, wala hakuna siri kwake. Hahitaji hata satellite wala nini, lakini satellite zipo kwa ajili ya yenu wanadamu, ili kwamba mpate kujua Mungu ni mkuu. Na kwa sababu hiyo ninawaambia tena kwamba njia zote ni sawa machoni pa mtu mwenyewe, lakini mwisho wake ni mautini. Pale mwanzo wa Oktoba 29 mliona kila mlichopanga kwamba ni sahihi, lakini matokeo yake mliyaona. Hata sasa hayo mnayoyapanga 9 Disemba mnaona kwamba ni sahihi, lakini hakuna usahihi hata kidogo. Itakuwa ni aibu kuliko 29 Oktoba. Itakuwa ni aibu. Na kwa kweli kama kutatokea chochote kama vile 29, hakika mahakama zinawastahili tu, mfungwe tu kwa yale mliotenda. Msifikiri watoto wa wenzenu ndio wapo kwa ajili ya makafara. Leo nimemsikia mtu mmoja akizungumza kwamba mashehe wa Mkuranga walichinja ng'ombe kutoa dua, si kuiombea serikali. Sasa mnaiombeaje wakati yenyewe ndio imefanya mauaji? Mnaiombeaje sasa? Au mnasema serikali iunde tume?
Hivyo mtu anaweza akajiundia mwenyewe tume ya kumpeleleza yeye mwenyewe? Hawezi kujiundia tume ya kumpeleleza yeye mwenyewe, kwa sababu hata ukiangalia mambo yanavyokwenda, yani sheria imekuwa ni mtu mmoja tu, mahakama haina nafasi. Nikikumbuka kesi ya Gwajima ya kanisa, mahakama mpaka inashindwa kutoa uamuzi wakati kila kitu kiko wazi. Kwa nini inashindwa? Inashindwa kwa sababu ni mmoja tu ameshikilia sheria akisema yeye ndio kila kitu. Mimi niliona hata kwenye msiba wa mtoto wa Mbarikiwa, yani hakuna mtu, magazeti hayakusema chochote, waziri wa jinsia sijui na watoto hakusema chochote, yani watu wote, haki za binadamu hazikuweza kusema chochote. Maanake nini? Tunazo akili za kujua kwamba hapa aliyezuia, wanayemwogopa ni huyu ambaye ni top rais wa nchi, ndio anayeogopwa. Na ndio maana nakuta kwamba hata kufungua kanisa, kumfungulia Gwajima kwamba nimemsamehe Gwajima, amesamehewa, polisi msimfuate. Kwani polisi walimfuata, walikuwa na shida gani naye? Ina maana polisi kama walikuwa namfuatilia na kumtafuta Gwajima, walitumwa na mtu. Ni nani aliyewatuma? Huyo aliyemwachilia Gwajima kwamba afunguliwe asitafutwe, ndio huyo aliyewatuma polisi. Msianze kufanya vitu kimya kimya na kuanza kutuonyesha kwamba polisi ndio wanaomtafuta Gwajima. Kwa lipi? Aliyewatuma polisi kumtafuta Gwajima ndio huyo aliyefunga kanisa la Gwajima, ndio huyo aliyetoa amri kwa polisi, mtafuteni ashughulikiwe, ndio huyo mwenye kusema Gwajima amesamehewa. Amesamehewa alikosea nini? Hajakosea chochote. Sameheni waliokosea, sio Gwajima. Gwajima hajakosea chochote. Wala msitake kuingiza uongo juu ya kweli ya Mungu, hapana. Yani msitake kufanya wananchi wa Tanzania sasa hawana dini, wote ni waongo kwa kukubaliana na muongo mmoja tu. Hapana. Hiyo hapana, hatukubaliani nayo. Mungu ni kweli, na chochote cha kweli maanake kimetokana na Mungu. Kwa hiyo hatukubaliane. Kwani mpaka mnamfungulia sasa hivi, waliomchafua Gwajima ni nani? Si ni huyo mwenye kumfungulia. Alafu watu wengine mnatumika tu. Mwigulu Nchemba unatumika kumpaka mtu rangi. Hata ujapompaka rangi, hata kuwa mweupe, unajisumbua tu. Yani naonyesha jinsi mlivyo na njaa na pesa ambazo sio za haki, kutafuta mishahara ambayo sio ya haki, kwenda kumtetea mtu ambaye chochote anachokutuma wewe unasema tu. Lakini kwenye viapo mliapa kabisa kwamba nitamshauri Mheshimiwa Rais, nitamshauri kwa kadiri, kwa hekima na nini. Mbona hampi ushauri sasa mpaka na haribu hivi? Hampi ushauri wote, sana ndio mnamnyamazia, mnamsupport. Mnataka kuja sasa mnampaka mafuta kwa chupa ya mgongo? Hapana. Wala hata mjapo tafuta kumtakatisha. Tuna ufahamu, tuna akili. Kama amekosea tu. Kwa nini hakutaka suluhu kabla ya nani, ya kuingia kwenye kampeni? Hakutaka suluhu. Watu wamemsihi waingie kwenye kutafuta suluhu. Alikataa kata mpaka aingie madarakani. Aliingia madarakani ili kwamba awape vyeo watoto wake wote. Kwani marais waliopita hawakuwa na watoto? Hata Nyerere alikuwa na watoto ambao wamepigana kwenye vita ya Uganda. Andrew amepigana vita ya Uganda, alikuwa ni pilot wa jet fighter kwenye vita ya Uganda pamoja na John aliyefariki. Wote wamepigana vita ya Uganda. Kwa nini hakuwaweka huko? Aliwaweka kwamba wakafe mpaka watu wakatangaza kwenye ile vita mtoto wa Nyerere amekufa. Alikuwa vitani, anapigana kwa ajili ya nchi yake. Leo anamuona kama hana maana. Sisi tunayemfahamu tunajua ana maana, maana alipigania nchi yake kwenye vita ya Uganda ya Idi Amin. Na alikuwa pilot wa jet fighter. Pamoja na mtoto wake mwingine John ambaye amefariki, alikuwa ni pilot. Wote wawili wamepigana ile vita. Makongoro Nyerere amepigana vita ya Uganda. Sio kwamba hakupigana. Leo watu wengine wako majumbani tu wanakula pesa ya wizi hapo. Hakuna nchi wanayoipigania wala nini. Wanaonekana kama wa maana. Hamna maana, tunaufahamu kabisa. Tunaufahamu, tunajua. Hatujazaliwa leo. Kwa hiyo acheni kufunga mitandao, kuzima mitandao,
na acheni kuweka lockdown. Watu watoke wafanye biashara, watafute chakula kwa ajili ya familia zao. Mimi sina mengi, ni hayo tu. Kweli ya Mungu itazidi kubaki kweli, wala msitutafute kwamba tuliongelea kwenye miti ipi. Hapana.